Fika ngeze. Hapo. Labda upite ukiwa invisible. Unaweza pita lakini. Nani anataka kupita? Endo siwende waambie soja kufungulie tu anataka kuchukua kitu ukuja. Eh, hey, mamwezi. Tukienda nko uongo. Umetoka wapi? Eh. Oya. Shika. Weke hivi. Ya tukwa tumekapta pole. Atilia pange Morgan. Morgan uongo. Morgan, tulisema unapokuwa kwa touchline. Junior, junior. Nataka tupange tukipress, nataka bao mbele. Hiki. Tuna all tukienda. Julia, Matiano toke touchline wewe. Toka touchline. Braxton. Thank you.
Yeah.
kitu utafanya. Boli tamu. Boli tamu. Boli tuko hapa sana hii. Boli wingi. Buda. Salbele yende huko. Eh, tuna kwa mbele, tuna kwa mbele. Ni senda ni nani na nuna huyu. Utaji. Naona huku pameshalia huko ala maboys wa yule nyakopale. Ati zamu. Hapo karaza, pira mbaya. Hapo sio huko. Naambiwa aenda aenda. Customer.
Julia, maintain, hivyo hivyo. Maintain, hivyo hivyo. Koji, hilo nipe na teni kika nao. Alafu bado mjafunga bao. Nimeandaa report game. Dakika ya.
Iko saido second half imeanza. Huyu, wajua wani black. Huyu, yana kuanga joka. Enda, enda, enda. Braxton, bow. Braxton, wewe, tulia. Ndio ya panga ball. Panga ball. Advantage. Weka, weka. Vole. Come, come, come. Pull back, pull back. Ah, tuache foul. Braxton atakungoja ball, Braxton. Usingoje mpira. Brax. Sawa wiki. Tena wakongane. Leta ndio huyu. Wiki tulia panga kwanza. Mesi mtu wake. Mtu wako Mesi. Mesi haraka. Mesi. Yo utaza na mtu. Kwa kwa haraka ruse. Mesi, Mesi. Wona chini na tulikuanga hapo na chance ya ball. Siko wengi hapo 3v1. Wote kaka. Weke lele staki yangu kwa video, songa huko. Sando menikaribia, songa huko. Muna hoti. Moga ani. Ni huko mbele. Wanga bote. Arab. Leli pia. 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 Ena, tena kamu, ita take bole, mekata. Chaljon, kuwa shua na pasi zako, eh? Gati, situ join tusaidiane. Force it kama vinga unawezo. Makini tu kidogo hapa, patie kazi, patie gati. Thank you.